Mimi naitwa Adam Juma Ambali, tupo Gongo la Mboto. Jina letu la biashara ni GOMZI Building Material. Tunauza bidhaa za SATO. Namba yetu ya simu ni 0655267614. Tumeanza kuuza bidhaa za SATO tangu mwaka 2021, na sababu ya kuuza ilikuwa mahitaji ya watu kuhitaji vyoo vya SATO, ilikuwa maulizo ni makubwa makubwa. Au bidhaa za SATO tunazouza ni aina tatu. Kuna SATO, SATO Orissa, tuna SATO tape na SATO Stuli. Tunauza kwa wateja mbalimbali, na watu wengine wanakuja wanachukua bidhaa za SATO, ni nzuri, zinafaa kwa matumizi mbalimbali. Ili kupata video mpya zinazopostiwa, subscribe channel ya SATO hivi sasa. SATO maisha bora kila siku.